Tangu Juma namba mimi nakuandikia hadithi moja, ndio hadithi ya maisha. Sawa sawa. Maisha safari ndefu sana sana. Ndio. Leo mimi mnavyoniona babako nishakuwa mzee hapa. Ndio baba. Nimeishi sana, nimetembea huko na huko, lakini vitu vibaya katika maisha ni uzinifu, ndio ulevi na kamali. Hayo ni maisha ya utamitani. Anasa. Lakini wewe nimekupeleka mwanangu chuo na umesoma ili mumepata. Ndio. Kama umepata leo paka leo wewe leo una pete hii. Hii pete si mahasiala. Hii pete ya kukusanya vijana wenzio kuwa asi. Jamani huku tunako kwenda sio. Sawa sawa. Tunatakiwa tu huku. Wao wanakufuata na wewe ndio unapata neema zako. Sawa sawa mzee wangu. Sasa mimi mzee wangu mimi nakushukuru sana. Maana siwezi jua mimi na wewe nani ambaye anaweza kutangulia mbele ya haki. Ila kwa elimu nilonayo nashukuru sana mzee wangu, umenilingania toka utoto wangu mpaka hapa nilipofikia. Nashukuru sana, nimepata vitu vingi. Na mpaka hapa Mwenyezi Mungu akaamua kunionyeshia kubri zake. Mpaka kunipa karama hizi. Ya Rabbi, naomba unizidi kunijalia. Na baba, naomba Mwenyezi Mungu akuzidishie umri, naomba niendelee kukuona mzee wangu na uzidi kunipa nasaha pindi pale utakapoona mimi mwanao nakosea. Baba mwanangu, nashukuru sana mzee wangu na nakuombea dua pia, hata kama utaondoka leo Mwenyezi Mungu akuongoze kwenye pepo inshallah. Shoga yangu karibu. Asante shoga yangu. Vipi? Mbona vile kama vile nywele hivyo eh? Shoga yangu ni wewe acha. Yaani wewe paka yangu sasa hivi, yani jali kweli wala kwa lile. Yaani unavyoniona ndio hivi, sio kupaka losheni, sio kubadilisha kijola shoga. Shoga yangu unavurugwa nani? Kwanza ushasema paka, si umtimue. Paka kazi yake nini? Kama mtu akufai shoga yangu unapiga chini unachukua mwingine unaweka ndani, wewe vipi wa wapi changamka? Shoga yangu mjini hapa changamka. Mtu akuhudumi kusuka, sijui kijola, sijui nini wani? Shoga yangu sasa hivi habari ya mjini. Upendeza bibi, sio na mwezio. Kama unavyoniona asubuhi nina hiki, jioni nina hiki. Changamka shoga eh. Sasa nikwambie shoga yangu, mimi niko na jambo moja. Unaoje tuende kwenye vikundi tukakupa hela tufungue ubanda eh? Hai masuala sijui nini tuyaache. Yaani wanaume tutawapata mbona mbona kwenye ubanda. Wewe unaonaje swala hilo? Shoga yangu kuhusu swala la msingi tu. Hivi tukahangaika sisi kwenye vikoba, sijui kwenye mikopo, wewe unataka kila siku weka weka kuja kucha asubuhi apeleka rejesho, ngongongo wamefika. Shoga yangu wewe usi, yani hata usiwaze kuhusu habari ya msingi. Mimi mume wangu kwa hizi wala furukuti. Sasa basi, watafute wale wadada unaona wewe amshapapo. Unawajua wale wadada? Wadada akiamka asubuhi na vijola. Mama, vijola vya humu. Ndio nataka mimi. Ukiwapata shoga yangu msingi upo. Ondoa shaka. Sasa nikwambie shoga yangu, yani kwa swala hilo hata usijali. Na mashoga zangu wao. Unajua kama ametiwa ndimu? Shoga kama ametiwa ndimu. Yana chuo ndo nawataka mimi. Na hao ndo habari ya mjini. Ninachokuambia ni sasa hivi nawapigia simu mambo vijola. Wapige simu na mitaji, simu na mipesa ya kuhitaji. Hata naambie madela 12,000 hatutaki. Kitu madela 5,000, 6,000. Taandika siku zile 5,200. Habari ndio hiyo shoga yangu. Kwa hilo ondoa shaka. Basi kwa sababu shoga nina furaha. Yaani unajua nina furaha. Sasa mimi niache niende. Katafute simu ni wakoo. Mahasi tu yaache, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu. Kuna
unajua unapofanya ibada hapa duniani, ibada ndio inakutengenezea kesho afya. Tumsikilize sana Mwenyezi Mungu jamani. Tuwasikilize sana Mwenyezi Mungu. Tuacheni mahali hii dunia. Tuacheni kuiba, eh? Tuacheni pombe, eh? Na mengine ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, naombeni mnielewe. Naombeni mnisikie na naombeni sana mumsikilize sana Mwenyezi Mungu. Kila ambalo mnalolisikia analoapa Mwenyezi Mungu lililoandikwa kwenye kitabu cha Qur'ani tukufu, eh? Naombeni mkisikie, mkisikilize. Kesho kuna moto wa Jahanamu. Naona huruma sana, na mimi najionea sana huruma pia. Basi inshallah, tuacheni sana hayo mabangi, tusivute vute sana ovyo, na msipende sana pia mkiwaona vijana wenzenu wanapitapita mitaani wanavuta bangi ovyo mbele za watu, wakalieni sana. Basi inshallah, kila la heri. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, atawatoa huko mlipo. Basi haya, kila la heri. Mimi nakwenda kini mdawa sala huu. Namuonyesha nikimkuta hapa hapa, njoo huko mwanamke. Wewe mwanamke una akili kweli? Wewe mimi kama mtoka kwangu unafanya biashara usije usikana kufanya shughuli nyingi, usinipandishie. Wewe mwanamke gani malaya kiasi hicho? Umetoka kwa malaya wewe, malaya wewe, biashara yangu wewe ndio malaya. Nakwambia niache, unafanya biashara na malaya. Utafanya nini? Ukufanya mimi kwa mwanako? Umechukua ni mwanamke. Habari zenu? Safi. Dada mambo? Poa, mzima. Mzima, wapi vipi, mbona uko juu juu? Nitakaa. Ya
niambie shoga yangu. Shoga, wale wasema watoto kwambia nitakuletea jinsi na biashara shoga ndio wapi? Shoga ndio watoto wazuri, watoto wako konge kushoga kama mitiliwa ndimu ndio hivi tunajua katika kazi yetu. Shoga yangu, leo mapema wacho alikuwa pesa hivi saa 12 kijua kishia zama tunawaletea wao watu. Si unajua ni wale katika harakati za kuwatafuta na wewe. Ah, haina shida yeye shoga zangu vipi lakini yale mambo mnayaweza mpoti hoti mpo moto moto. Si unayaweza. Naweza vizuri tu. Haya poa karibuni. Asante. Asante kwa kuuliza dada yangu. Ah, kazi yetu tafanya mantilie au tofauti na ninavyofikiri. Shoga yangu na usinyamshe mantilie hivi kaza kuungua moto. Nimekwambia kazi ya ubanda ni kuza pombe na yale mambo yetu. Naambia bali za mantilie kuungua moto inahusu mjini. Ah, huyu basi jaelewa jamani. Na shoga yangu mantilie hiyo vipi? Hapa ubanda shoga yangu kama kawaida mambo eh. Yale ya fire fire moto moto huyu anaingia huyu anatoka. Shoga zangu najua kabisa nyinyi mpo. Najua kabisa hamtaniangusha kwa hilo. Yaani hapa kash kash na mambo ya ubanda shoga yangu. Watoto wazuri kama nyinyi video la nini yani nyinyi ndio yani nyinyi ndio mnaotakiwa hapa au shoga zangu da queen kaza bando kazi gani wewe kazi ya banda unajua kuuza hapa na vile vitu vingine unauliza na kitu gani wewe wa wapi kwa nini mwanishi da queen umetoka nyumbani kunipata kwa sababu hiyo jamani ndo kazi inayolipa sasa hivi mjini inahusu kaungue na moto. Huyu wa wapi? Dafuni hapana sawa. Mimi hiyo kazi siwezi sawa. Yaani siwezi kabisa. Tena naomba siungie naomba usinishughulishe katika kazi kama hizo sawa? Mwambie huyo. Sababu kwa nini umemtoa wapi? Mbona eleke? Kinyonge! Thank you.
kurekebia nini? Umechukua pochi na simu na hela. Hela iko shingi ngapi? Baba, hela iko 20,000 tu. I see. Baba, nisaidie nitapata wapi? Wale wauni wewe utapata hapa. Eh? Wale wauni utapata wapi? Kwa ndo sipati tena. Wao mshaondoka. Jamani, ndo anamna kwenye ile pochi ndo kuna simu, kuna. Baba, nitakudondoka hapa lakini kautoka. Ndo kuna funguo ya nyumba baba. Mimi leo nitaenda kuvunja mlango. Kitasa. Eh. Ah baba. Bado ndani. Hai. Nini? Sasa katika siku nilizokuahidi kwamba leo nitakupa mpango kwa. Mungu nisamehe. Mungu. Nisamehe. Nisamehe Mungu. Wewe. Shetani, shetani ndugu yako. Shetani shangazi yako au mjomba wako? Sasa leo ndo nitakupokonya. Nisamehe Mungu. Mpumbavu. Nikia ujinga ma. Oh! Uja na geti ya kwenye mfanya mama. Ala. Ya me kiku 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 jamani na toa bibi hela na toa. Na toa hela. Na toa hela. Shika shika. Nimekwambia kwa mizo na mwenye kutoka. Mimi Come on.
Vipi, mbona hujapatana nikumbatia eh? Kwani vipi? Wewe unatakaje? Nakusikiliza wewe unasemaje? Unanisikiliza? Ndio. Unataka kulala au kijoto? Kijoto unamaanisha nini? Yaani wewe ujue. Yaani famishe? Kijoto cha fasta, labda tunafanyaga 5. Alafu kulala 15. Sasa sijui unataka chembe. Nakupa 20 kabisa. Acha wewe. Nakupa 10 sasa hivi. Alafu nimeenda kumaliza tu. Kwani uniamini ofisi yangu wakati mwenyewe unaliona uniamini? Hapo shida iko hapo. Kwani wewe unaniamini mimi? Ninakuamini. Wewe unaonekana unaelewa. Kama jumba mwezi mbili au tatu hajalala nyumbani, sipo naye. Mama anaishi mke wangu. Kama watu hii, kama rasa ya fundi, mali tofali, mali kichanga, mali kigalaji, mali kimaji, yaani mke wangu kawa tafalani. Mama kumbalizi gani? Yaani mama asha kumzu matusi, lakini hata ile sheria, ile sheria ya ndoa, mama misiipati mama. Na sio hivyo tu mama, kafikia stage mwanao anavaa paka vikuku vile vya mkuu. Mama anavaa mwanao. Vikuku si adui ni huyu. Shoga yangu nauona. Na huko shoga maji mama bofu kama anaweza kusikia vijoti. Acha maneno yako kwa maana hapa tukipata vijoti kama kawaida tunagenjuka tu. Tunaruka. Ah shoga yangu. Kwanza hapa jinsi pepo pazi mimi namshangaa yule bwana. Hivi anataka tushiriki sisi hapa mjini. Ajui sisi ndio issue zetu. Kwanza hapa shoga yangu jinsi palivyokuwa pazuri. Pamejificha anaanzaje kupafahamu? Yaani sasa sisi nikwambie shoga yangu. Sasa hivi tunataka tutoane kutina mama sio minene kama sisi na usoni hapa vitu vile vinakuja vyembamba vitu konki huko shoga. Sasa basi shoga yangu. Mambo mapya na vitu vipi? Wala huko tena. Naomba shoga yangu tafuta watu wa nchi kama kawaida. Tena safari sio watu wanene yani watu vyembamba vyembamba. Mabosi wa nini? Wafanya kazi nene ina huko. Au matajaje? Na sisi tunataka kitu kijaje au sio? Shoga Shoga yangu inakuwaje? Mambo eh? Ah. Sasa, nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Ah, jamani friend. Umehamia huko kumbe. Hem kwanza taa.
Shemeji vipi? Hebu safi. Ila shemeji kula kwanza hakuna. Eh jamani. Shemeji. Shemeji yangu una roho mbaya. Nyinyi ndo mna roho mbaya. Eh? Hata nitaarifu kwamba tumehamia mtaa wa saba hamna. Hem kwanza kuwa mpole. Mimi na wewe seka usiku kucha. Mtoto mzuri sijakupata. Shemeji. Shemeji yangu una roho mbaya. Ina maana kila unapokuja unioni hapo. Unashinda kulibania hata mtu kwa pani ukaja naye na uhusu. Kila siku wewe tu nakunywa. Sasa kama mimi nisiye mtu angalau. Shemeji yangu wewe kama ujui. Ah poa. Nadhani nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Eti. Sawa eh? Poa. Niambie. Poa. Nauza nini sasa hapa? Hamna tabia. Maka si unajua mimi situmiaji mnavotumia nyinyi. Hapa kila kitu kipo bei. Shemeji hebu kaniletee bia kwanza hapo. Nikuletee shemeji yangu nikanywe mie. Leta wote hapa tunywe. Sasa sikiliza shemeji yangu. Kama kawaida system ya shemeji yako. Yaani mimi nikienda kule nakuja na vigongo hapa, mama wazuki, mama chimpumu, upo shemeji yangu? Bia hamna. Na bia zipo shemeji yangu. Kunywa kitu leo inataka, unakunywa kitu kinapita hapa unakisikia. Kinongo. Kaka nakusikiliza. Unaona ile begi? Nina safari zangu, sawa? Sawa, asante. Kwanza nimefurahi kwa kunisikiliza. Iza kwa kuweza kusimama sehemu kama hii na kuweza kunisikiliza. Kiukweli Ana, wewe ni mtoto mzuri, ni mrembo. Una kila sifa nikiangalia, una umbo zuri, rangi yako nzuri. Ulikoja jua hilo? Naomba nisikilize, nipe dakika mbili. Kiukweli moyo wangu umetokea sana kukupenda. Ha. Wewe? Ndio mimi. Hebu jiangalie chini mpaka juu. Alafu nifananishe na mimi. Tunaendana? Ndio, kwani shida nini? Ana, kwani mimi na wasiwasi gani? Eza unaniona vipi? Na tatizo lipi? Afu nisikize kwa makini. Sawa, siku nyingine kama ukikosa mada ya kuongea na mimi na kuomba, ukiniona napita, naomba usinisimamishe. Ana. Afu nimeku hivyo sinaomba juzi umefumaniwa na mwanamke wa mtu au sio wewe? Kijiji kizima iko najua kwamba mfumaniwa juzi na mke wa mtu. Alafu leo hii mimi Ana nitoke na wewe. Niatie timamu. Ana. Ah. Sijafumaniwa mimi. Tazama sura yake ilivomshuka. Mwanamume mzima ovyo. Kaa chini jifikirie, alafu nini unakosea? Mtazame. Kama na kufananisha vile? Hata unifananishi ndio mie mwenyewe. Ah. Leo umeelepa sana. Mimi hata na wewe. Umekuwa bonge la jitu. Na wewe umenenepa, naona kichambi iko midevu imezidi kukua. Hela zile za ngira.
Hela zinachangia. Kuyo wewe ndo sasa hivi upo huko. Mimi ndo niko huko na huo ndo banda wangu kama unavyoona mambo vile vile yanaendelea. Sasa mimi bwana nilikuwa nataka vitu vyangu. Vipo. Vipo. Unasubiria nini sasa? Mwanamke wa moyo wangu kumbe kivuge. Basi sasa hivi nakanichukua mimi nafasi. We. Naona uko na mteja wetu kama kawaida. Na huyu kumbe yupo? Yupo. Sasa nataka niende wapi kwa mfano wakati hizi ndio shughuli zetu. Na wewe kumbe upo? Nipo niambie. Uko poa lakini? Nipo. Nasema neno. Bana maneno sina zaidi ya kuniambia nikuambie nimiminia hapo. Jaza uzito humo. Haya ndo mambo yetu kama kawaida. Harufu ya sigara imepotea, imetoka harufu ya kolomelo lako. Jaba. Wewe. Kiondo. Masikio usiingilie kazi za wapi. Mtulie mama, mtulie, mtulie. Oh mama, mtulie. Basi niambie na. Nafasi ile. Ya yule Bishos. Kashaondoka, nataka nichukue mimi. Subiri. Nataka nilipe kabisa. Ugomvi. Haya, alafu sikia, sikia. Kuna vitu vipya. Tembezee. Vile vya kule tumeachana nazo. Roa nyie. Fanya pasta. Tembezea hiyo sigara. Tuna vitu amazing. Tunaanzaje kupoa kwa mfano? Oya. Nime vipi changamkeni huko? Mbona mnalala hivyo? Mashallah nini? Mashallah. Umeona vitu? Huko unaonesha vitu huko unatembezea hiyo sigara. Wewe naye kwa kugongea umeanza sasa wewe vipi? Hapa kazi moja. Kazi ilioleta ndo kama hii. Mchangamka. Hakuna kupoa, umesikia? Waambie hakuna kupoa. Danga likija kama kawaida unaruka vijoti. Waambie kuchangamka, kuchangamka ndo kama hivi. Waambie kabisa sitaki wachangamke midomo, nataka wachangamke kitandani. Kinando! Habari ndio umesikia? Mmoja anakuja mnazibazba hoya shiko. Sio mmoja anakuja mnazibazba hapa kuchangamka tu. Sawa. Kuba hiyo kwio. Kwio kwio. Wewe. Wewe. Kinando. Kwanza leo niite Janu Mapesa. Eh? Semeni Janu Mapesa. Wewe. Kiasi cha. Sasa kama hivyo na sisi tunakupa mcheko wetu. Hapa tukicheka tunasema nini? Kinondo. Habari ndio hiyo. Mimi ni kichaa wao. Tulia basi. Kinondo. Naomba unipe maji tu madogo. Ya moto ya baridi. Naomba ya moto. Handsome. Wazoe.
Habari? Safi. Poa. Karibuni jamani. Asante. Kapendeza shoga yangu madam, si mwenye atari. Uzuri shoga yangu. Umeona eh? Hilo nalo neno shoga yangu. Habari ya ndani za nikwambia. Hapa kuna nini? Ngetilaiti, Kilimanjaro, Pizna, safari kubwa. Pizna, Ngada. Then to go for it. Hey! Kilando! Ha! Hello! Hey, what's the one beer to Guana? Dada, you know what to do? I'm going to see a long go. Una chelewa dada basi tutakazi. Dale mambo yetu yapo? Ya, yani kiaro. Eh, tufanyie basi. Maana kauli na Na, haya. Dada gongo hiyo gongo pasta. Ngoja niwani. Eh, usisahau na ile mambo yetu. Na, kapa. Shoga yangu mibia, mibia, mibia ndo nini? Ngoja hata ule. Mambo yetu yale. Bia unakunywa na kijana mafresi. Kitu white. Jamani kitu white. Tena. Mimi nataka hiyo glass kubwa kubwa maana tunajua. Eh, video vipi? Mbona hivyo naingiliana? Jamani. Chelo jifunyo nzuri hatari. Jamani karibuni. Yaani nimewapenda. Haya sana karibuni sana jamani. Bwana safari ya? Unasemaje? Unatoka unaelekea wapi? Nani akukufundisha muulize mwanamume wako? Eti safari ya wapi? Mimi na wewe tunatafuta ugali nani munda? Hilo sio swali, hilo ni jibu. Uounga au chakula unachokileta kinajibika chenyewe mundani kama sio mimi? Kwa hiyo kungu wako ndo alivyokuambia kwamba wewe uniulize mimi safari ya wapi? Si ndio? Kwa hiyo kuuliza ni wajibu wangu. Eh. Unaenda kutafuta pesa eh? Mbona unaenda kutafuta pesa? Hivi wewe mwanaume, kilichokufanya jana nikakukuta kula na yule mwanamke mko mnafanya nini? Wewe ndio maana kijijini kwenu hakuna mbunge. Kuna diwani kushika chini sababu elimu hamna. Sio kunikuta sema tumekutana pumbavu wewe. Asante. Sasa uniulize mimi ni umenikuta wapi au tumekutana wapi? Sasa wewe mimi umenikuta pale na mashoga zangu, wewe ulikana nani pale? Sini mimi na kikao, kikao cha wanakijiji. Yesi mwanaye wanakijiji wewe. Mnakuja mnambabania, mnamchania nguo. Mkipelekwa serikali ya kijiji nyinyi mtatoka vipi? Kinondo. Hapa apeleku mtu serikali ya mtaa, serikali ya kijiji wala serikali ya wilaya. Upo? Kesi zetu sisi tunamalizaga wenyewe. Na ukirudia tena kama kawaida. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo hivyo vikao ndio vinakaliaga sehemu kama ile. Na wewe pale bao umepata nini?
Mimi nishakwambia nilikuwa na mashoga zangu tunapanga maisha. Sasa sikia. Stori zako ninazo. Waambia washoga zako. Hao wanakufanya wewe kuzurura zurura kama paka usiku. Kinondo. Kinondo kitakuwa kiburi. Halo. Kinondo. Ngoja, kelele wewe. Siku mimi nitakuja kukutawanya vichwa vyenu hapo nitakaanga kama nyama za kuku. Utanitawanya. Hivi wewe mwanaume wewe anayekaga anakusimamisha kwa babani kwa habari zangu na? Nani? Na yeye zinamhusu nini? Unajui nani kama mchezaji? Wewe unataka kujitetea wewe unafanya jana sio mazuri na kwa yani na tena usirudie tena. Mimi nisirudie? Usirudie ndio kama unataka nikufanyie. Wewe na mimi nani anaita ugali huko ndani? Haijalishi. Wewe unaita ugali au ugali unajipika bila mimi? Sasa ukitaka urudi kwenu, ukale ugali bamia, kuku wasikie tu. Kwenye mabanda wazio. Anzisha chokochoko. Alafu ngoja nikwambie wewe bwana. Mimi nilijua kuolewa tu. Hapa siondoki kwenda nyumbani wala nini. Naondoka nyumbani namfuatana. Wewe umekuja hapa si kibanda kishajengwa. Uondoke wewe, yani uondoke kivipi? Utaondoka wewe mimi utaniacha hapa hapa. Mwanamke wenyewe mgumba, huna hata mtoto mmoja. Hata mgumba. Bado ongee masuala ya ndoa. Uongee kwanza mgumba, uongee masuala ya mtoto, tubadilishe mechi, tubadilishe wachezaji. Wewe unakuja kuongea vitu visivyo na maana, pale pale unaonekana nani? Bado unaonekana nani? Nyawe. Kwani mimi kwa mjumbe wa kitongoji mchezo? Sio mwanamke mwenyewe mgumba, sema mimi na wewe wagumba. Hivi hata siku moja sijaona hata ikaeka hapa nyumbani nikaletewa simu mtoto umezaana nani? Sijaona hata mtu akaja na tumbo huko. Mimi na wewe wote wagumba. Sasa wewe ni mimi. Mtoto kwa shambani huko kabeba miogo anakuja nayo, usimfukuze. Eh, asikia kama mtoto wa kaka yako akajisingizia kwako wewe unauzaji. Nenda huko bwana wewe usinivuruge. Nenda wewe kwako kwa. Wewe nimekuwa bahati mbaya. Nimeletewa picha ndio maana mgumbe mwenyewe. Hata mimi mwenyewe niliona. Wewe wagumba na jiwe. Kumbavu wewe. Kumbavu mwenyewe nimeoroka kwa bahati. Ole mwenye mwenye ni mwala na tu bahati mbaya. No, bwana ningeolaga na yule amiki kipindi kile. Niache nyoshe vyombo vya ubanda. Eh. Hapo unaonekana mzoefu hapa. Ndio mambo yangu. Ah, inaonekana kila siku unawaletaga watu hapa. Uongo? Hapana, ndio wewe. Aha. Unajua siku nyingine tusirudie hapa. Unajua mimi kidogo mtu mkubwa kidogo. Kwani hujapenda? Unajuaje hapa au ndo mchezo wako kila siku unachezaga hapa? Sasa nataka niende wapi? Huko ndo kama hizo bei rahisi ukiingia ukinipa hela yangu mulipi. Wewe ulitakaje basi? Wewe mkwanza hujapenda. Na hujafurahi? Sijui na sasa sifanyi kama hivyo. Unajua mimi kidogo kodi tenda guest ya. Eshe. Wewe. Hapo umetoka wapi? Eh? Wewe mimi nakwambiaga nini kuhusu huyu? Huyu nani? Nakwambiaga nini kuhusu huyu kila siku? Wewe brother, sikiliza. Usiletee dharau wakati huyu mke wangu, sawa? Mke wako? Unasemaje wewe? Sibabu. Wewe unaleta dharau hivi. Ngoja kwanza niletee dharau. Shau. Marahaba. Bwana Faza, hebu tutoke kidogo hapo kwanza tuongee. Asante. Bwana mjumbe, mimi nimekuja hapa na matatizo. Matatizo yangu bwana Jumanne anachukua mke wangu. Anatoka na mke wangu kimapenzi. Bwana Jumanne. Jumanne huyu, Jumanne huyu, Jumanne.
anatembea na mke wako umewafumania au umeambiwa? Mjumbe, niambiwa kitu kama hichi? Nimewakuta kwa macho yangu. Yaani nimewaona wenyewe mwenyewe kabisa, nimewaona Jumanne yupo na mke wangu. Hicho ndio kichonileta hapa bwana, bwana mjumbe. Na kama haitoshi bado vile vile kamfungulia paka ubanda. Kama ndoto vile. Ni kweli hiyo? Sasa nimekuja hapa mimi ninachokihitaji, yani unisaidie kitu kimoja. Ninachohitaji umtafute bwana Juma, umwambie aachane na mke wangu. Mimi mke wangu nampenda sana. Mimi nitakuja kumpoteza katika uso wa dunia. Kwanza pole sana. Maana ulichokitumia wewe ni kikubwa sana. Huo moyo uliotumia wewe wa ujasiri, mimi bwana ningeua, maana yake mimi nina pressure. Lakini nakupongeza wewe mwanamume. Sasa bwana, mimi nakwenda kuandaa barua ya wito. Naandaa barua ya wito ili bwana yule Jumanne aje hapa niongee naye. Na nikishindwa nitampa barua aende mbele na nitakupa taarifa wewe. Ani huko mjumbe, ni serikali za mitaa, sio vituo vya polisi huko, ani mimi sitaki. Mimi kwa sababu leo mimi namweza. Mimi nimekuja tu hapa ili nije kukupa taarifa mzee wangu. Unaona bwana Baraka, huko na kukwenda siko, umeanza vizuri. Nchi hii ina sheria. Ulimopita wewe umepita kwenye sheria. Sasa unataka utoka vipi? Kwa sababu mjumbe, haiwezekani mtu ambaye unakaa naye mtaa mmoja. Eh? Mtaa mmoja unamjua. Anatoka na mke wako? Anamchukua mke wako kirahisi rahisi tu hivi. Inauma. Mke anauma. Mimi nalijua. Mke anauma. Yaani kingine kinachonichanganya kabisa, yani kinachonichanganya, babangu kamfungulia paka biashara. Anauza ubanda. Eh? Wallahi nakwambia mjumbe. Anauza biashara ya gongo. Anauza biashara ya gongo na vile vile bado anarusha vijoti, unavijua vijoti? Ninavisikia. Vijoti ni maskini we. Yaani ndio hivyo. Mke wangu anarusha watu vijoti ubandani. Sizalau hizo. Pole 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 mdogo wangu. Sasa mimi ninachosema kitu kimoja. Niache mimi. Sawa. Maana wewe ni mwanamume. Nangu nanume nyang'olo wako. Nanume. Nanume wako. Asante sana. Sawa mjumbe. Mimi naomba ulifanyie kazi. Mimi nalifanyia kazi. Maana sasa hivi mke wangu mpaka anauza biashara haramu. Kuna mtu kaja kabisa akaniambia kwamba mke wako anarusha watu vijoti. Mtu mzima kabisa. Basi utanifanyisha na mimi nilie. Asante sana. Mimi nalifanyia kazi. Na kwenda kuandaa wito. Sawa. Yaani na mjumbe, yaani imefikia stage mchongo mpaka anavaa vile vidude vya mguuni hivi. Vikuku. Mashallah. Sasa mtu kama huyo unamkuta kabisa anamshawishi anampeleka njia mbovu mkeo, unatakiwa kumfanya nini? Niachie mimi. Sawa bwana. Mimi naenda. Asante. Mume wangu, naomba unisamehe. Nikusamehe nini? Nimetambua makosa aliyotenda, naomba unisamehe. Mimi wewe kutoka pale nyumbani tulikuwa tushamalizana. Nimekupa talaka zako uende unapopajua. Umeelewa? Nashangaa unanifuatafuta nyuma mpaka hapa. Nini unachotaka? Nitaenda wapi mimi mume wangu? Unahitaji msamaha kutoka kwako. Najua nimekukosea mengi sana. Wale wanaokushawishi wale, ukawaona wao ndio bora.
mimi ukaniona mimi ndio bwege, sasa wafate wale. Na hizo talaka nilizokupa tatu. Moja ya kwako, moja ya babako, moja ya makaburi ya kwenu. Mume wangu fanya nini? Mume wangu naomba nisamee niko. Au nikusamee kukipata gani? Nisamee mume wangu, sirudi tena. Urudi nini? Mume wangu. Najua nimekukosea, nimekufanyia mengi, lakini naomba unisamee. Mama, siwezi kula matapishi niliyoyatema. Umesikia? Umenielewa? Nitaenda wapi mimi mume wangu? Babako na mamako yupo, nenda kule. Si ndio ulipokuwa? Na we. Sinifanya hivyo mme wangu. Na kule mba... Nitaileke bisho jeuri tena nitaziacha. Nye si ndo madanga wapi? Nende mkadange? Mme wangu. Toka hapa. Mme wangu kaa paka. Tenda wapi hivi mme wangu? Mbona wanifanyia hivyo? Mme wangu. Jamani. Kuli dunia da, kuli mwangu shujia. Kwa mfanyo ujiuli mwangu, menikuta. Kwa unaniacha hivi hivi mwangu. Bwana, hapa pameletwa malalamiko au shtaka dhidi ya bwana Baraka kwamba wewe umemchukulia mkewe, unatembea naye hivi sasa. Pika pakua, pana ukweli gani hapo? Ni kweli kabisa kabisa. Ni kweli unatembea naye, si ndio? Ndio, ndio. Ehe. Lakini mimi sikuwa nafahamu kabisa kama huyu ni mke wa bwana Baraka. Mimi baada ya katika pilika zangu za kutembea huku na huku nilikutana naye. Sasa kama mimi ni kijana, nikampenda kuwa naye, na yeye hakunitamkia kama ana mume. Sasa majuzi kati hapa ndo bwana Baraka atakutana naye, ndo katika kurupushani za hapa na pale ndo chanzo nikajua kumbe huyu ni mke wa mtu, ila sikuwa nafahamu kabisa. Basi bwana, mimi nakusii kwamba achana naye yule mwanamke. Achana naye kabisa yule mwanamke. Mke anauma. Mke anauma. Kweli kabisa. Bwana huyo hapa Baraka kaja hapa, kaja analia. Kaja analia sana. Na akasisitiza, na mimi nimeshindwa kuwakutanisha hapa kwa sababu nikiwakutanisha hapa mnaweza nikaleta mauaji mbele yangu. Nikawa na mimi kuandika barua, wewe ndio uje hapa. Na ninavyomuona alipokuja hapa mgongoni kumetuna huko. Hakosi silaha yule. Sasa anaweza akakuchoma na silaha ukapoteza maisha ndugu yangu. Hakuna faida yote mwanamke kukuua, na yule mwanamke unajua kabisa wa watu. Chana naye. Kwanza sisi wanamume bwana. Wanamume tunasaidiana mambo mbalimbali. Tunauguzana, tunazikana, tunasaidiana vitu vingi tu. Sasa leo hii mwanamke awaondolee uhusiano wenu inapendeza? Sawa. Mimi nimekuelewa mjumbe. Utaachana naye? Nadhani nitaangalia namna ya. Naomba jibu moja, utaachana naye? Nitaachana naye na kuahidi. Utaachana naye? Na kuahidi. Bwana, kauli yako iwe thabiti. Ni kweli. Utaachana naye. Usipinde pinde bwana, litakalo kukuta shahidi namba moja mimi. Sawa bwana. Lakini tu mjumbe, nakuomba kusii kwamba mwambie bwana Baraka aniwie radhi sana, sikufahamu kabisa. Mpaka papoe. Hapa bado yule bwana yuko moto. Ujue yuko moto. Baraka yuko moto. Na anaanza kukonda sasa.
Sasa yule kuwakutanisha hapa, kama utaamua kuachana naye, basi mimi nitashukuru sana bwana. Langu ndio hilo, unaweza ukae. Acha asante mimi. Asante sana. Asante sana. Achana naye bwana, maana bwana wako mama. Mama, nakuja. Njoo bwana, mimi nimekupatia wewe, hata singekuja. Unanisikiliza? Nisikilize vizuri kama nasikiliza. Nimekuita, tabia yako sio nzuri. Cha kupita unahangaika ovyo. Usijui unaenda kwenye mabaa, sijui unauza pombe, sijui unafanyaje. Tabia yako sio nzuri. Mtoto wa kike Mungu anawezi kufanya hivyo, natutia aibu, natufedhesha. Sio vizuri. Ndio hicho unakiona kidogo hicho. Wewe mwenyewe unaona tabia nzuri hiyo. Yaani mimi sipendi, unajua sipendi? Sipendi kutudhalilisha sisi katika familia yetu, sipendi. Wewe kwa nini unataka kumsikiliza mume wako? Basi mimi naondoka. Unakoondoka unakokwenda wapi? Au ndio unaenda safari zako hizo zisizokuwa na mpangilio? Sasa mimi naondoka na kufuata. Unakokwenda wapi? Usiosikia kitu gani mwanamke wewe? Eh? Usiosikia kitu gani? Mtu unafanya kitu gani? Hivi una mtoto gani wa kutoka kuelewa? Mtu usimsikilize mume wako, tabia gani unayoifanya wewe? Hebu kaa chini ya. Tabia hiyo, tabia gani unayoifanya hivi? Unajua mimi sipendi hiyo tabia. Unajua unatia aibu. Unatia fedhea. Ah, mtoto wa kike haifai namna hiyo bwana. Tabia hiyo sipendi. Utulie, unatia fedhea, unatuaibisha. Sio vizuri. Mtoto wa kibinadamu hata kufanya hivi, mtoto wa Mungu bwana. Mimi naondoka, nimekuelewa. Umenielewa? Mm. Umenielewa sasa unaamua nini? Kama umenielewa utafanyaje? Sifanyi kitu chochote, mimi naondoka, nitajirekebisha. Kama hujajirekebisha mimi nifanyeje? Nitakuja kumwambia baba yako. Si nimekwambia najirekebisha mama, kwani vipi? Ah, mimi naondoka bwana. Ndio kiburi chako hicho. Kwa ajabu pete nisimwambie mamako, nisimwambie mamako na kuheshimu nini? Na kuogopa nini mimi? Malaya mwana laana mkubwa una haya mikumbiti kwa mtoto wangu. Wewe ni mtu akaseme. Wewe ni mtu akaseme. Nimeshasema. Jambo kwa mwana akaseme. Kwani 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 kuseme? Wewe udangi, uvae kuku wewe. Sasa anakusoni na kuja anipiga la kula wewe. Unakwenda kusema kweli? Eh? Unakwenda kusema kweli? Mbona mimi sijaenda? Mimi sijali. Kwani mwanamume sio kwa na haya sio jua vibaya mbele. Wewe mimi usinitishie. Mimi naenda kusema na nitasema muda wote. Kwa nini usiende kuseme kwenu? Mimi nilienda kwa kusema. Nisimwambie mamako unaona. Nilienda kusema. Nisimwambie mamako. Ulitoka tabia mbaya nini? Kuna nilichukua hivi. Wewe mimi ulitishi. Sasa nikwambie, nakwambia na maana kiasi na kuja nini? Chana na mimi wewe. Sasa kuja nikuonyesha. Wewe mwana shetani. Nimeelewa. Kama kuja kwa mimi ndo. Bwana mimi kwa kutania tena, nasema tena. Utasema useme. Utasema useme. Wewe gani? Thank you.
kweleni, ni viatu huna mama, nywele timuli timuli. Tatizo nini mama? Eh? Afu wasiwasi kibao, vipi? Hapana baby, mimi sasa hivi na furaha. Una furaha? Wow, una ujauzito? Yule paka wangu nimeshamuua. Ha? Umeua? Nishamuua wa? Nishamuua yule paka wangu. Kumbe muuaji? Hapana. Wewe sasa ukaniua mimi siku moja ya usiku tumelala wewe. Siwezi kukuua. Kumbe wewe muuaji? Ha? Haya, unakuja kwa kufanya nini? Muuaji? Eh? Hapana. Kumbuka. Wewe. Tena ukome.